Na vyama vya kisiasa katika kaunti ya Siaya vinarai Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka nchini IEBC kuingilia kati malumbano yanayoshuhudiwa na ambayo yanahusisha wafuasi wa vyama hasimu. Na viongozi wa vijana wameelezea mafadhaiko yao kufuatia uvamizi wa mara kwa mara na wanahofu kuwa iwapo IEBC na polisi hawatoingilia kati huenda hali hiyo ikazua hofu zaidi. So we want to call the police to speed up the investigation and bring the suspect into book. We also urge our supporters to stand firm and choose leaders with good qualities and development track record. Sasa mimi ningeomba serikali kwa jumla, si hata serikali ya Siaya peke yake, kwa jumla. Jua serikali wa Siaya wetu ni kama wanatupeleka hivi. Sasa tungeomba serikali hii uchaguzi unaokuja hii waeke mkono na wafanye bidii kwa sababu watu wanatishwa. I will not hesitate supporting my candidate